Era essa aqui, não doía. Ah, pá, mas. Se a tanto que a cama está aqui, mas tem. É? Asema Star Times ile kampuni la nani la TBC nasikia. Ni kampuni la serikali ambalo linataka wananchi wote wanufaike. Kwa hicho kifanya wakatangaza biashara yao. TBC ni vingamuzi vyote, yani vingamuzi vyote vinaonyesha TBC. Ah, yani usicheze mbali.